3/4 of my working life nimefanya na wakale. Marafiki wangu hata mimi nikisoma hapa Mother of Apostles Seminary. Marafiki wangu wote ni wakale. Kuna mafadha wakale marafiki zangu. Ah, viongozi wote wote kina Chenini, kina Sang, kina nane wote. They're my friends. Marafiki ambao tumeweka kuanzia in the 80s up to now. Itakuwaje mimi nifike saizi naanza kuwa mkorofi. Naanza kuchukia watu na kuonea watu. Sasa mimi nikionea mkale ndio nitakula nini? Ndio nitaenda kula nini? Viongozi tafadhali wakale, tafuta kura, tafuta kura na sera. Natembea is not policy. Ambia watu utafanya hivi, wachana na mimi please. Just leave me alone. Na hii maneno ambayo mimi naongea ya Waluya, naongea mambo ya Uluya unity kwa sababu nataka kukopi vile nyua Kalenjin mnakaa. Wakalenjin muko united 100%. Sawa hii mtu akigusa President Ruto hapa zikutakuwa na mbio hapa. Unakuta mbona inakuwa shida kubwa na tendea kisema pia Waluya wako united kama vile Kalenjin wako united. Where is the problem? Na mmeona pastor mwenyewe ameshukiwa na Roho Mtakatifu. Amesema Waluya ndio watu masikini dunia hii yote. Umasikini iko. Na umasikini ni apply to all communities. Ama kuna wengine wanasema kwamba kwa sababu President Ruto ni mkaleji wote ni matajiri. It applies Kenya iko na umasikini. Na sisi kama jamii tumesema kwamba umasikini wetu umeletwa na viongozi wawili ambao wamekaa pale kwa miaka 40. President Ruto akiingia kwa siasa akikuwa high school, Mudavadi alikuwa minister. High school akikuwa high school, Musalia Mudavadi alikuwa waziri katika serikali ya Mzee Moi. Miaka imeenda paka saa hizi tena Ruto ambaye alikuwa high school anaandika Mudavadi waziri. Hiyo ndio shida yetu tunasema watu yetu tokeni huko, maana hata saizi Raila kwa serikali ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta hakukua kwa serikali. Hakukua. Lakini Raila kwa sababu alikuja na jamii yote alikuwa na usemi mkubwa kwa serikali mpaka akatoa Ruto akakaa nje akasema nitangatanga kwenda mgongo. Raila akitoa Ruto kwa serikali alikuwa na cheo gani? Alikuwa na nguvu ya jamii yake. Sasa mimi nikisema Waluya pia kuweko na nguvu wa kuja pamoja. Bwana sio yeye analia. Why is she crying? This is our problem. Is our internal problem and me I believe ndani ya roho yetu. Kwamba tukisota out the problem ya Waluya ambao wameangaishwa hata Ujek, hata Ndorobo, hata Molo, hata Mbajuni, hata Msabot iko siku moja atapata haki yake. Mimi sasa niko hapa ndio wanyang'anya watu haki yao. Kila mtu apate tu haki yake. Kwa nini watu yangu wa Transoya sisi tumehangaika na kupanda mahindi hivi? Tulikuwa tunataka mbolea ya yara. Tukiambia serikali ndete mbolea ya yara. Rais wa Kenya anajua mbolea ambayo inafaa Transoya sio DAP. Mlipata mbolea gani? NPK, DAP nini? Yule mtu ambaye ananyanyaza nyinyi pale pia ni wakulima. Anachagua kwamba huyu mbuluya na huyu mkale. Lakini wakati nauliza maswali watu wanasema pano siongee hivyo umetukana. Unatukana watu kwa sababu gani? Sasa hii mambo ya tawe iko beyond huyu mama amekuwa hapa. Beyond. Awachane nayo tamvunja mgongo bure. Is beyond. Hii tunaongea mambo ambayo ilipita hata ilipita Wetangula, ilipita Musalia Mudavadi, inaongea mwananchi wa kawaida ambaye ni boss. So wakati tuna craft how we reach there, watoe jamu huko. Sisi tupange vile tutaenda kwa meza, vile wakamba wanakuja na Kalonzo Musyoka, vile wakale wanaenda na President Ruto, vile wajaluo wanakuja na Raila, sindio? Waluya pia kuwe na mtu mmoja kwa meza. Mbona kunakuwa na watu wawili kutoka kwa jamii ya Waluya kwa hiyo meza? Hata wawili hawezi kubaliana wachie mmoja. Wanang'ang'ania wawili wote wanasema Musalia Mudavadi asema hii namba tatu. Wetangula asema hii namba tatu. So which is which? Tumesema tawe. Hiyo ndio tawe, tutaka tawe, tumesema tawe.